Ndio manake, bra Steve Simple Boy niko hapa na Vera Sidika. Wow. Kama unaitwa Vera Sidika na umevaa CD then ka. Wow, ndio manake. Na anasema amenona, amenenepa. Yani yeye ni sweet kama mumia sugar, amebeba ni kama ng'ombe. Amenenenenenenenepa. Tukiangalia pale pia kuna mama wa chama, anachama mama, chama mama na chama baba.